attend parliament. And I know who you are, level parliament. I know who you are. Na tutaambia wa Kenya who you are. Na kama wewe ndo unaleta ile project, hata 2013 wewe ndo unaleta ile project ambayo inaenda. Hii project yako umeleta sasa hii Susan Musyoka. We have no business with opportunists like you. Jana nimekuwa masinga. Nikaona hiyo project inakuja na maharagwe ile imekaa serious board imetoboka na unaletea watu. Sasa wewe kama sio politician, kwa nini unaomba kura? I want to tell you Waita Nzioka. Patrick Makau Kingola is a politician, a manager and an administrator. Tried and tested leader, my friend, we cannot commit in any way apart from the way you know yourself best. And I'm going to tell Machakos County who you are. Yes. Na nini vijana mjitunge sana watu wengine wakija kuomba kuku. Kuna wajua mienendo yao na tabia zao. We cannot entrust you with anybody. Machakos County is not a place for imposters. Yes. Yani, wewe umejenga kasekeo, wako ni makueni, and you want to be governor in Machakos County. Yeah. My friend, Machakos County iko na wanaume na wanawake na vijana ambao wanaweza kuwa governor Machakos. Na nataka nikuambie nitatetea mashamba ya Maboko mpaka mwisho. Yeah. Wewe ulikuwa hapo ukipeana title deed ya parcel number 10425. Ukipatia rais. Kama ulikuwa unajua unataka kuomba kiti ya Machakos County, bwana ulikuwa umesimama hapo unapeana title deed. Bwana huko ambea rais, hawa watu wa Machakos wanataka hizi mashamba. Bwana juzi sasa Portland wamekubali wanapatia wakaaji wa Mavoko hizo shamba. Kama singeteta na kama hiyo kuteta ndio mnaniita mwizi wa mashamba. Please come baby come. Come baby come. Machakos County. Yeah. Wewe umekuwa PA ama chief of staff ya president. Where are the budgets of Kenya is determined and decided? 3.2 trillion. Waita Nzioka nataka uniambie nini ulijenga Machakos. Hata choo ya nursery school. Hata choo ya market ya hilo nasema sijui your grandfather was born.